Watu wengi watajitokeza kuja kwenye mchezo huu, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, karibia mikoa mingi kama sio yote kwenye matawi kupitia matawi yao wameorganize na wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapozungumzia utaratibu wa kudistribute au kugawa tiketi hizi, hatujikiti tu kwa watu wa Dar es Salaam peke yake. Tunajaribu kuangalia utaratibu ambao utawanufaisha wapenzi, washabiki, wanachama wote ambao watapata fursa ya kuja kwenye mechi siku hiyo. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa, kwanza nianze na kuelezea so far mpaka sasa hivi tumeshapokea tiketi kiasi gani ambazo, kwa sababu taarifa hizi zimetolewa katika vyombo vya habari na sio katika mpango wa siri, kwa hiyo ulikuwa wazi, watu wameweza kufuatilia. Lakini taarifa rasmi ni zile ambazo klabu ita communicate. Mtu yote anaweza akasikia taarifa na akaitafsiri vile ambavyo ufahamu wake umemuelekeza kutafsiri. Lakini sisi kama management au uongozi tuna wajibu wa kueleza kinagaubaga hali halisi iko vipi. Mpaka sasa hivi tumepokea tiketi kutoka katika makundi yafuatayo. Tukianza kama nilivyosema na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotangaza, lakini benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya NBC na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni kwa makundi yale mahususi au maalum, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wengine hawakupata fursa ya kutangaza wao wenyewe au kufanya mikutano na wanahabari na kutangaza, lakini wametufikia sisi kama management na wakasema kwamba watatoa tiketi hizo na wameshazitoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna wale ambao wametangaza lakini bado hawajatoa, tunaamini kwamba watatimiza ahadi zao. Lakini kuna wale ambao wametangaza na wameshatoa na sisi tumeshapokea. Kwa mpaka sasa hivi tumeshapokea jumla ya tiketi 18213. Tiketi 18213 kutoka kwa wadau hawa ambao nimewataja. Wengine mnaweza mkajiuliza, mbona sijasema kuhusu BMT na wizara? Ni kweli walitangaza na tunaendelea kuwasiliana nao vizuri. Mchakato utakapokamilika na sisi tutakuja mbele na kusema kwamba tumesha zipokea. Lakini ili kuweka record sawa sawa, kwa sababu kumekuwa na habari na kama nilivyosema awali nyingine sio rasmi, namna ambavyo watu wanajumlisha wenyewe huko kwenye mitandao na kusema mpaka sasa hivi almost labda tiketi za mzunguko zimeshajaa. Sisi wajibu wetu ni kuwasilisha kile ambacho ni halisia. Narudia tena, mpaka sasa hivi kwa makundi ambayo nimeshayataja, mpaka sasa tunavyozungumza tumeshapokea tiketi 18213. Na hapa labda nikumbushe jambo lingine kwamba wote tunafahamu, hasa watu ambao tunakwenda viwanjani mara kwa mara, ili upate tiketi unahitaji uwe na kadi ya N-card. Kwa mtu tu wa kawaida ambaye anaamka asubuhi anasema anataka kwenda uwanjani, ili anunue tiketi lazima awe na ile kadi ya N-card ambayo tiketi itawekwa ndani yake, tiketi ya electronic. Kwa hiyo tunaposema kiingilio cha chini shilingi 5000, ina maana wewe mtu lazima ujiandae kuwa na kiwango cha chini kabisa cha shilingi 6000. Maana utanunua kadi ile shilingi 1000, then utatoa 5000 ili wakuwekee tiketi kwenye ile kadi.